Bwana, mambo vipi mtu wangu? Nakushukuru sana kwa karibu na Special for You TV. Leo nataka tujifunze mambo machache tu kuhusiana na Adobe Audition. Mara nyingi watu wamehangaika sana. Kiingereza imekuwa ni ngumu sana kuweza understand how to do, yani jinsi gani kuelewa kile ambacho unatakiwa kukifanya kwenye Adobe Audition. Watu imekuwa inawasumbua. Mwanzo tuliwahi kurekodi audio, tukatengeneza, tukajifunza hapo mawili matatu jinsi ya kurekodi mpaka kufikia hatua fulani, lakini vile video haikuwa clear sana. Sasa leo tunatumia HD, tunatumia Adobe Audition kuweza kukufunza wewe jinsi ya kuifungua, kurekodi, kuconnect devices. Hivyo ndivyo vitu tunavyovifanya hapa na mpaka kurekodi. So nitakuelekeza hapa machache, alafu somo lijalo utazidi kujifunza. So wewe cha msingi subscribe kwenye channel yetu ya Special for You TV uweze kujifunza, kuelimika kutokana na kile ambacho tunakuelekeza hapa. Jina langu ni Jack Special kutokea hapa Special for You TV. Kama video itakubamba usisahau kulike, lakini pia kusubscribe, au sio? Twende pamoja. Welcome to Special for You TV. Kitu cha kwanza kabisa tutaanza ni kufungua Adobe Audition. Tukifungua Adobe Audition inategemea na kompyuta yako, uwezo processor ile kuweza kufanya kazi kwa haraka sana. So kitu cha kwanza tutafungua Adobe Audition. As you see, hii ni sehemu ambayo ya kurekodi, lakini hapa juu kuna file, kuna edit, kuna multitrack, kuna clip, kuna effects, kuna favorite, kuna view, kuna windows, alafu kuna help. So kile kinachokushinda utakuja kwenye help na utaweza kujifunza. Lakini pia hapa pale unapotaka kuseti vitu zako, kama unataka editor, unataka yani anything unataka kuviseti, utaweza kuziseti hapa. Uweke, kama mimi nimeweka editor, nimeweka essential sound, nimeweka file, nimeweka level meter, nimeweka media browser, nimeweka selection ama view, kuna tools, kuna hapo video, anything nimeweka hapa, vitu ambavyo ni vya msingi sana nimeviweka kwa mimi kwa upande wangu ambavyo ninavyotaka kufanya. Lakini work space unaweza ukakuja hapa, kuna advanced mixing, kuna classic, kuna default, mimi nimeweka default. Ziko nyingi sana. Sasa wewe ni chaguo lako, unataka kutumia gani? Lakini kikubwa sana usisahau, kikubwa sana kitu cha kufanya, wewe tumia tu default kama mimi ninavyotumia, iwe rahisi. Anyway, alafu hapa kuna view. Ukitaka kuview multi-track editor, wave editor, CD editor, lakini mimi nimeweka show editor panel control. So kuna hii hapa, kuna favorites. Favorites ni zile ambazo unapenda kuzitumia sana. Kuna delete, kuna edit favorite. Yani unaweza unatumia auto heal, kuna convert to 5.1. Anyway, hizo ambazo zinaonekana zina important. Lakini hapa kuna show effects rank, kuna hizi zote ni effects ambazo wewe unaweza kuzitumia. Sauti zote unaona zinatengenezwa, basi zinatengenezwa na hizi vitu. Unaweza ukashangaa hii sauti inatokaje, huyu jamaa ana sauti gani bana? Vitu vingi vinatengenezwa hapa. Lakini pia kuna clip. Hapa kuna clip, hizi ni clip pia unaweza ukaziona na ukaweza kuedit, kusplit, kufanya mambo mengi sana unaweza kufanya. Unaweza kustretch, kuna groups, kuna multi-track. Hapa kwa multi-track ndio tunafanya mixing za kila kitu. Tunaweza kufanya hapo, ukisha rekodi kumix na beats ama na kitu chochote unachotaka kumix, sound effects una mix hapo. Lakini kuna edit, kuedit hapa kuna tool, kuna enable channel, kuna set current keyboard, kuna repo deleting, zipo nyingi hapa, select, insert, marker, zero crossing, alafu kuna zero crossing, alafu kuna snapping. Snapping kama unavyojua ni snap, kupiga picha, yani una snap ile sehemu ambayo umenani. Alafu kuna bunch, kuna zipo nyingi. Keyboard shortcut, kuna preferences huko, kuna general, kuna appearance, kuna audio channel mapping, alafu kuna audio hardware, kuna audio save, control surface, kuna data, kuna effects, kuna markers. Sasa sisi tutatumia tu sehemu chache. Tutatumia audio hardware
hapo labda tuseti tu moja kwa moja, ama tumalize kwanza. Hapa kuna file, kuna new. New ni sehemu ya kuweka audio mpya. Yani for example unataka kutumia multitrack, utatumia hapo. Unataka kutumia audio file, unaweza kutumia hapo. Audio file itakuletea place kama hii hapa. Umeshaelewa? For example tukifanya hicho, tuta select hapa, tuta open, itatuambia tuandike jina labda special 1. Umeona? Lakini pia seti hapa sample rate utaseti kwenye 44100, alafu channel utaweka stereo. Usiweke mara nyingi usipende kutumia mono. Mono ni sauti moja, lakini stereo itatoka sauti nzuri sana. Bitrate depth unatumia 32, alafu utaselect okay. Baada ya hapo utaona kama unavyoona hapa, ina maana uko tayari kwa kurekodi. Let's go back to edit. Edit ni hapa. Katika edit tunarudi kwenye preferences. Hapa kuna audio hardware. Kwenye audio hardware tutaselect hapo. Hapa ndipo sehemu ambapo wewe unatumika ukichomeka microphone yako kwenye kompyuta yako, wewe unatumia laptop, wewe unatumia PC yoyote ile, basi wewe unachomeka microphone yako, unachomeka kama utatumia headphones ama utatumia computer speakers, wewe ni wewe sasa, ama utatumia USB microphone, USB. Sasa kwa mfano kwa upande wangu mimi natumia, unaona hapa kuna default input, yani sauti inayoingia. Sasa mimi natumia USB microphone USB ndio ninayotumia hapa, ambayo inaingia kwa computer, na ikiingia pale wenyewe nakuuliza uselect digital audio interface. Mimi natumia microphone in the brackets, unaona 6 USB audio device. Hiyo ndio mimi natumia. For example labda nataka nitumie computer, nitatumia hii hapa microphone array retake high definition audio nitatumia, lakini mimi natumia this one. Sasa na wewe pale ukiselect tu hapa itakuuliza kama umechomeka microphone kwenye hiyo shimo hilo nani kijitobo hicho cha mic, basi itakuonyesha hapa, utaona kila kitu. Kompyuta zinatofautiana. Kuna nyingine input inakuwa hapa na chini, output inakuwa juu. Sasa usije ukakuwa confused. Lakini pia kuna default output. Mimi output natumia bado headphones. Natumia headphones as you see, so nimeconnect hiyo kitu yangu ya USB, ina sehemu mbili za kuchomeka audios. Kwa hiyo mimi natumia speakers 6 USB audio device. Kwa hiyo mimi na select hiyo ndo yangu, lakini nikitaka kutumia za computer nitaselect hapa. Kwa hiyo itaniambia okay set. Kwa hiyo nikichange to speakers 6 USB audio device itaniletea hapa. Kwa hiyo mimi nitakuwa naangalia vitu kama hivi hapa. So leo nimeamua niwafunze, niwaelekeze vitu vichache kuhusiana na audio audition, ili tuweze kufahamu, kuweza kujua jinsi ya kufanya na kutenda mambo katika audition. Watu wengi wanahangaika sana, Kiingereza kimekuwa ni kigumu. Na unapochange kwenye hapa output, jua kabisa kwenye master clock itakuletea speakers 6 USB audio device. Yani hii ndo hii hapa. Kwa hiyo master ina maana imecorrect hizi zote, ndo itakuwa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo kikubwa tunakuja kwenye appearance. As you see, kuna rangi hapa unazotaka. Kuna audio channel mapping. Audio channel mapping hii ni mono na stereo. Kuna L na R. Nadhani hata kwenye earphones, tukiangalia katika earphones, hizi earphones zangu nazo uchwara tu. Earphones hapa nyuma hapa zinakuwaga zimeandikwa kwenye, kwa mfano hapa ukiona earphones kama hizi hazina hizo vitu. It's not ni orange, lakini unakuta tu ni hivyo. Ila sasa zangu mimi nakuwa najua. Okay. Hapa kuna R na hapa kuna L. Ina maana hii ni left, hii ni right. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa hii inachomeka hapa, na unaona hata hii kitu inakuwa inaingia kwa sikio na hii inaingia kwa sikio. Kwa hiyo unajua ni left na right.
ipi ni right, ni right na ipi ni left. Labda nikikusogezea kabisa sijui utaona vizuri. Sidhani kama umeona. Anyway, kikubwa ni hicho. Apart from that, kurekodi. Anyway, kwa hiyo kama unavyoiona USB unaziona mapping tumeweka L na R, ambapo L tumeweka 1 na R tumeweka 2. Tuna select okay. Then after that hakuna zaidi. Either utumie alama hii hapa ya kurekodi ama utumie shift space. Shift space ni hiyo ni tunaita shortcut ya kuweza instead ya kutumia record hapa, unaweza kutumia hapa. For example, mimi labda nitumie hapa. Bwana, mambo vipi mtu wangu? Inakuwaje? Nakushukuru sana kwa karibu na Special for You TV. Naamini kabisa hapa utajifunza kuhusiana na Adobe Audition ili uweze kupata mambo mengi sana ya msingi sana, ili kuweza kujifunza vitu vingi sana vikubwa na vya kuvutia sana kupitia hapa Special for You TV. Jina langu Jack Special. Endelea kujifunza mtu wangu. So after hapo na select ama na press space, itakuletea hivi. Sasa kazi inakuja ni kwenye kuedit. Now you know how to set audios, how to start a recording, how to open Adobe Audition. But challenge inakuja sasa ni kwenye kuedit audio yako. Audio yangu mimi ndio kama hii hapa unavyoiona. Audio ambayo imetulia sana, lakini after that mimi nataka sasa kuedit. Na edit vipi? Jinsi gani ya kuedit? Ni simple sana mtu wangu, hata usihangaike sana. Sauti ndo hii tushe rekodi. Hizi ni sehemu zile za yani za kupumua, kama unavyoziona hizi ni sehemu za kupumua. Hizi zote ni sehemu za kupumua. Sasa kuna zile audio unasikia kabisa ziko sehemu za kupumua, ama kuna nyingine hausiki kabisa. For example, ukisikiliza the storybook ya Wasafi, jamaa anavyorekodi wakina Mtiga wale ama Jamal, unakuta kuna vitu ambavyo anavifanya ni hivi tu. Kitu unachofanya ni kuzoom, then unahakikisha usikate sauti yako, una highlight. Baada ya kuhighlight, then una backspace ama una delete. Unakuja hapa ile sehemu ya kupumua, una delete. Unakuja sehemu ya kupumua, una delete. Unapumua, una delete. Una delete. Kila sehemu ambazo ni za kupumua una delete, ili audio yako pia si kwa kutaka labda audio yako ndo usiweze kusikika unapumua. Hapana, pia ni kupunguza tunaweza kusema nini? Tunapunguza ile timer. Unajua kitu inakuwa refu sana, kumbe kuna vitu fulani ambavyo vilitakiwa vipunguzwe lakini tukashindwa kuvipunguza. So after hapo audio ndio hii. So audio ni hii hapa. Jinsi gani tunakuja kuiwekea effects, kuifanyia makorombozo kibao, tunaifanyia vipi? Nataka nikufunze pia hilo, alafu utaweza kujua mbele. So ndani video hii hapo, cheki kwenye next video, basi utaweza kujifunza jinsi gani ya kufanya, kuweza kuweka effects, kuweza kuweka kila kitu. Nakushukuru sana kwa karibu na Special for You TV mtu wangu. Kwa ufupi tu umejifunza, tunakuja kujifunza kuweka effects, tunaweza kujifunza kuweka mixing, tunakuja kujifunza yani kumix So ili uweze kujua jinsi gani tuna mix, jinsi gani tuna edit audio na kuweza kufanya vitu vizuri kupitia hapa Special for You TV. Subscribe and watch next video. Asante.